Hebu kwa hiyo ndani. Madada zenu warudi. Ndugu zenu warudi. Huyo ndio baba yenu. Amen. Kwa kumleta mali nilipo. Yes, niliwaambia. Yebati. Wake. Hamu nijue mimi. Yes. Hakina yumba kayo. Yes. Maana uwezo ukasema. Unanipenda mimi Jehova. Kweli. Na unjai niana na macho yako. Ni kweli. Na uwezo ukampenda jirani yako. Yes. Unampea na kina chukua. Upendo ikumu kati yetu. Yes, yes. Upenda kena ba. Yes, rabi. Nenda na chiba. Yes. Vita kena pato. Mhm. What an academy, you are. How you can go? Yakariba, yes, I am in the bar. Amen. Thank you. Very much. Jesus.